jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Sema roho yangu unaikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo mkuu, ulivyo mkuu. Sema roho yangu, roho yangu naikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo. Inua mkono, sema roho yangu, Bwana Yesu, makofi mazuri. Haleluya! Bwana amekuwa mwema kwetu. Amen. Salimia watu wawili watatu, wakaribishe katika nyumba la Bwana. Usisahau kutabasamu na yeye, maana ni asubuhi njema Bwana ametengeneza. Haleluya! Imagine ninaongea hivyo na mwingine amesimama tu. Okay. Mosenya